Bwana asifiwe pale popote ulipo. Tunashukuru Mungu ametuleta pamoja tena siku ya leo na lengo na kusudi la kufanya hivyo. Ni ibada rasmi ya Jumapili. Tunakukaribisha pale popote ulipo ulimwenguni kwa moyo mkunjufu. Karibu. Mungu wetu wako tayari kuendeleza kazi njema aliyoanza ndani yetu. Tunakushukuru pale popote ulipo pia kwa sababu ya muda wako unapoendelea kutufuatilia kupitia kwa mitandao. Hii ni mibari ya Deliverance Church Mpeketoni. Tunashukuru Mungu anapoendelea kutenda mema siku baada ya siku katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo kanisa linahitajika kuyafanya linapokutana. Japo siku hizi tunakutana kupitia kwa mitandao tangu janga la corona liliposhuka ulimwenguni, hatutakikani kupuuzilia mambo haya, lakini lazima tujizatiti na kuweza kuyatekeleza hata kupitia kwa mitandao. Jambo la kwanza, kanisa tunapokutana lazima tuwasiliane na Mungu kwa njia ya maombi. Jambo la pili, lazima tulisome neno la Mungu, maana kanisa laongozwa na kuelekezwa na neno la Mungu. Jambo la tatu, lazima tumsifu Mungu, kuendelea kutangaza wema na fadhili zake kwetu, sio kwa kanisa peke yake, lakini kwa ulimwengu wote kwa ujumla. Vile vile Mungu anatupatia fursa ya kumwabudu kupitia kwa zaka na sadaka zetu. Zaka ni sehemu ya 10 ya kila ongezeko katika maisha yetu. Sadaka ni nyingi, lakini sadaka ambayo ni muhimu kabisa ni wakati sisi wenyewe tunajitoa kwa Mungu tukiwa dhabihu safi na takatifu inayokubalika mbele zake Mungu. Vile vile mara kwa mara tunapokutana tufanye ibada ya meza ya Bwana ili tuweze kukumbuka bahari wokovu wetu ulipotoka. Na kwa hivyo katika kutekeleza hayo, nataka tutumie sehemu ya ibada hii siku ya leo ili kuweza kunena na Mungu kwa njia ya maombi. Kwa hivyo pale popote ulipo, andaa moyo wako, andaa sauti yako, inua milingoti yako ya kiroho tunapoenda kuomba. Tuelekeza katika kipindi hiki kifupi cha maombi ni neno kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Zaburi sura ya 91 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Mungu asema, nitamuokoa yule anipendaye, nitamlinda anayenitambua. Akiniita mimi nitamuitikia, akiwa taabuni nitakuwa naye. Nitamuokoa na kumpa heshima, nitamridhisha kwa maisha marefu, nitamjalia wokovu wangu. Pale popote ulipo, andaa moyo wako tunapoenda kuomba. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutuhurumia tena siku ya leo, ukatuleta pamoja ili tuweze kusimama mbele zako. Tunajua na kuelewa ya kwamba sisi sio wema na hatujafanyika bora, lakini ni huruma zako ambazo zimetufikia.
wewe ambaye ni kitovu na kiini cha mambo yote mema, wewe ambaye uliumba vyote bali haukubwa. Tunanyenyekea kwako Jehova, tunakuabudu wewe tu, maana tunajua na kuelewa ya kwamba wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye kimbilio la kila mja. Tafadhali, tafadhali tukusihi usitupite siku ya leo, tuzuru, tutende mema unapotuinua kutoka kwa utukufu mmoja hadi utukufu mwingine, maana tunajua na kuelewa ya kwamba unatupenda. Lamno ni kwamba ulitupenda kwanza hivi kwamba ulimtuma mwanao Yesu Kristo aje ili kutupatanisha na wewe. Asante ni kwa sababu wewe ndiye mlinzi wetu na uko tayari tena siku ya leo kukidhi kila aina ya mahitaji katika maisha yetu. Tunakutukuza wewe Jehova, tunakuheshimu wewe Jehova, tunakuabudu wewe. Hakuna Mungu kama wewe katika maisha yetu. Tunaendelea kulitukuza jina lako, ewe Jehova Jire, ewe Jehova Shama, ewe Jehova Sharo, Mungu amani yetu, ewe Jehova Rafa, Mungu ambaye anatuponya magonjwa yote. Tunapojua na kuelewa ya kwamba jina lako ni ngome imara, wenye haki wanapolikimbilia wanapata usalama. Kwa hakika ulimwenguni kuna majina mengi, lakini hakuna jina kama lako Jehova. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu wote unapoendelea kutenda mambo mema tena ya ajabu katika maisha yetu na katika maisha yetu ya kibinafsi, kama familia, kama jamii, kama taifa na ulimwengu wote. Kanisa lako takatifu, tunaomba ya kwamba ufalme wako na uje na ufanyike halisia katika maisha yetu. Ufalme wako ambao ni wa amani, ambao umejaa upendo, ufalme ambao hauna furugu Jehova, na uje uwe halisia katika maisha yetu. Tuko tayari kutii masharti yake. Tusaidie Baba, maana peke yetu hatuwezi. Tunaendelea, tafadhali, tafadhali tukusihi Mungu wetu, unalotaka lifanyike katika maisha yetu. Lamno tunajua na kwamba unatuwazia mema, unatupangia mema wala sio mabaya, maana unatupenda Jehova. Haumdharau mnyonge kwa unyonge wake, bali kila siku Jehova, mtu yeyote wa taifa lolote, wa jinsia yoyote, wa kabila lolote, anapokuja kwako Jehova, uko tayari kumpokea ili mradi aishi vile wewe mwenyewe unavyotaka. Jehova, wewe hauna ubaguzi. Tunalitukuza jina lako, wewe ambaye unakidhi mahitaji yetu siku baada ya siku. Neno lako lasema ya kwamba unawalisha ndege wa angani, na sisi tuna dhamana kuliko shomoro wengi. Kwa hivyo twakuomba, endelea kunyosha mkono wako Jehova, waja wako wauone mkono wako, tuendelee kulisifu jina lako. Asante ni kwa sababu hatuwezi bila wewe katika maisha yetu ya kibinafsi, katika familia, jamii, taifa na katika ulimwengu wote. Hatuwezi bila wewe. Kanisa lako hatuwezi bila wewe Jehova. Kwa hivyo twakulilia tena mchana wa leo ya kwamba Baba uweze kutukumbuka na ututendee mema. Kuna wale ambao wanajiuliza wafanye nini maana hawana chakula. Kuna wengine wanajiuliza wafanye nini maana hawana makazi. Lakini tunajua ya kwamba kwako yote yanawezekana. Asante ni kwa sababu tena siku ya leo tunajua ya kwamba una nguvu na uwezo wa kuendelea kutenda mema. Na wale ambao wanahitaji faraja za kweli, kwako faraja za kweli zinapatikana. Hakuna Mungu kama wewe. Asante ni kwa sababu pia tunajua na kuelewa ya kwamba wewe uliyeketi pahala pa juu mno, juu ya kiti cha enzi, juu ya viumbe wenye mabawa, tunajua na kuelewa ya kwamba uko tayari kutusamehe dhambi na makosa yetu. Maana kuna yale ambayo tunakutendea kinyume na mapenzi yako, kuna yale ambayo tunanena kinyume na mapenzi yako, kuna yale ambayo tunawaza Jehova. Baba uweze kutusamehe ili upate nafasi ya kujumuika pamoja nasi, uendelee kutuinua kutoka kwa utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Kuna wengine ambao wanahitaji uponyaji katika mioyo yao, wengine katika nafsi zao, na wengine katika miili yao. Wewe ni Mungu mponyaji. Jehova Rafa ndio jina lako. Tunajua una uwezo wa kutenda hayo. Kuna wengine wanakukimbilia ili watoe katika vifungo vya shetani. Kwa damu ya Yesu Kristo, tunajua ya kwamba uko tayari kufanya hayo. Wanapokukimbilia, tunajua uko tayari kuwapokea na kuwafanya sehemu ya kanisa lako Jehova, na kuwaweka huru wale ambao wamefungwa. Wewe ndiye kimbilio la wenye haki.
Vile vile twakuomba utuepushe na majaribu ya shetani Jehova, tunapoendelea kujisalimisha kwako, maana hatuwezi bila wewe. Shetani angependa tukukosee ili tuweze kuepukana na baraka zako. Tusaidie Baba. Kwa kweli majaribu ni wengi, lakini wewe ndiye utakaye tuwezesha katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba kwako yote yanawezekana Jehova, na wale wanaolia uko tayari kuwapanguza machozi yao, wale wanaokutafuta uko tayari kupatikana kwao, maana wewe ni Mungu anayeweza yote. Twajiachilia mikononi mwako Jehova, tawala na utamaraki katika maisha yetu. Tuelekeze Jehova, tumulikie katika mapito yetu. Zaidi ya yote, endelea kujifunua kwetu ili tukujue zaidi na zaidi. Twajivunia kuitwa kwa jina lako. Pokea sifa unapotenda mambo mema katika maisha yetu, sisi waja wako na kazi ya mikono yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki unapoendelea kuishi vile Mungu anavyotaka. Katika jina la Yesu. Amen.